uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu. Sasa nikufundishe tu kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na habari zetu za michezo na burudani, pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo popote ulipo duniani kiganjani kwako. Lakini pia tuandikie sehemu ya comment, unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes bwana, karibu tena katika dawati yetu la michezo. Tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, tunafahamu dirisha la usajili liweza kufunguliwa tarehe 1 ya mwezi wa 7 na litafungwa tarehe 31 ya mwezi wa 7. Na uongozi wa klabu ya mabingwa kihistoria Dar es Salaam Yanga African waliweza kufunguka kwamba wana uhitaji wa wachezaji watano kutoka nje. Na sasa tumeshaona wamewasajili wachezaji watano kutoka nje na wakafunguka kwamba wana uhitaji lakini pia ya wachezaji watatu kutokea hapa nchini Tanzania. Bwana, sasa uongozi wa klabu ya mabingwa kihistoria umeweza kufunguka kwamba umemalizana na Saimon Msuva kwa mkataba wa mwaka mmoja. Bwana, hili ni jambo zuri na ni jambo la heri kwa washabiki wa klabu ya mabingwa kihistoria Dar es Salaam Young African. I hope wote tunaufahamu uwezo ambao wanao Saimon Msuva. Tumeona wamesajiliwa kina Bigilman, kina Stefan Ezekia, kina Lomalisa, ni wachezaji ambao wana weledi mkubwa sana sana katika swala zima la mpira wa miguu. Sasa wamebaki wawili kutokea hapa nchini Tanzania. Wameanza na Saimon Msuva. Mimi nikukumbushe tu ili kupata taarifa zetu za michezo na burudani, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani popote ulipo kiganjani kwako duniani. Asante sana.